Huyo dem si katai anatesa, lakini kwa kila ndume si amekuwa bonyeza. Sijui ni wapi sera alipoteza. Na unless God aingilie kati, sioni akiwa na successful marriage ka Sara. Akiwa na most top labda kuweka Rahab. Jukile Yehudu, baadaye atagundua sio raha tupu. Badala ya dhiki faraja yake ni raha, then tabu. Si mama amemleta shule juzi akiwa na kalamu na kitabu, lakini kwa hii society sahihi matendo yake ni katabu. It's an abomination. Amejifunza njia kutunza ujana through abortion. Namwombea sana katika kila sala, juala yanayomgoja ni bala. Amefika city anaita maji wora, sijui what happened. Alichukia sana kushema kwa mama, na sahihi anaelekea kwa mama. Ana sahihi ni uvundo tupu. Hakuna kitu ka raha za dunia. Jubila God, mwanadamu huumia. Si mwanadamu ni haramia, mshikadau anakandamiza. Satan atakwambia shika, utajiambia umepata angali umepoteza. Dear campus sister, the devil is a liar. Sio lazima uwe na date kampondo uwe wa maana. Watu wa maana hatujitangazi. Hatuhitaji watiaji kutuambia tunaweza. Juu tunajua God anatupenda. Cause in and out of everything, he is our everything. Cause ni yeye tu mwenye hawezi kutu double cross. Cause ni yeye aliyetufia kwa cross. So sijali kwenye kwa hii life umefika. Cause daily Christ anakufika akikushow. Daughter, come follow me and I will make you a fisher of men. Evangelical poet.